But in the wilderness lazima tujifunze kukua calm. Na hapo ndo worship inaingililia. Hapo ndo yes unajua like right now I don't have this. But unaenda tu kwa Mungu na mwambia I thank you because you have provided. Una ina acting one thing about nandomana the people of the world will never understand. What we do is insane. What we do is crazy. Ajua kuna kitu fani tu mtu akwambia unaambia mtu we need 2 million kuweka slab kwa hii church. The first thing kanisa tunasemanga aje tutaomba na tutaamini Mungu. Sioni ya kwanga kwa hiyo kitu haimaking sense. Wacha nisiwadanganye. Hiyo kitu doesn't make sense. Bwana sifiwe. It never makes sense. Ni venye tuwezangi kusema haimaking sense, but we know the uprightness of God, it's the upside down world in the kingdom of this earth.